Hello. Nini aje? Nilikuwa nakuuliza ile plot bado iko ama ilienda? Alikuwa anauza ngapi? Nimepata customer. Alikuwa ananiambia anaibai. Sasa wewe du hivi. Cheza kama wewe, lazima tuomoke ama ni aje? Hii nini lazima tu, hii lazima tucheze kwa sisi. Sawa bro, nini wewe yani aje Morio? Fit. Oye. Oye, buda. Sasa ni chunda fuata huyu ama huyu?